wetu wameanza uwanja kutoka tujenge tuanze kutumia miaka 15 iliyopita. Leo tumeingia stadium 61 hapa, lakini niombe radhi kwa Tanzania wengine ambao hawakupata nafasi kuingia ndani. Wakati ujao tutahakikisha tunaweka screen kubwa kwenye uwanja wa Uhuru ili wale wengine wakaone kule. Leo tumeonyesha maji. Huyo ni waziri Arishon Mwakembe, Jesse anapambana sema leo kumshukuru mno Mwenyezi Mungu. Iliyobaki sasa tujipange tukafanya vizuri kwenye AFCON. Lengo limetimia, inawezekana, inawezekana, kila kitu kinawezekana, ni mipango tu, alhamdulillah. Huyo ni Haji Manara, Jesse Yoni amezungumza. Kwa ameshaondoka.